That is one. That is one. LD kule kwako nyumbani, pale ambapo wewe ndio unaishi. Wachana na Levington, kule kwako nyumbani watu hawakutaki. What are you doing? Badala resign, umeua watu Kenya, karibu watoto wote wetu umewaua. Mamako shoga sana. Sasa yafanywaje? Sisi ambao ni wazee, ambao sisi tumekaa hata Mombasa tumekaa miaka. Wewe Ruto, sikiza vizuri. Hata kama umevunja hati cabinet, hati sijui umefanya nini, we know you are the killer. Una kill paka watoto wetu, kitu ya kwanza. Watu kwenda kuwazika unauliwaua, pia ushuliki. Aya, kanisa gani utaingia? Tunasema wewe ni doctor, kanisa gani utaingia? Wewe unasema ati wewe pesa yote hii 1000, ati mtu ana kitambulisho 1000 na ilikuwa kwa ni 100. Sasa ati Mkenya, hiyo pesa ya 1000 kwa Wakenya tuko 40 ngapi million? Alafu hiyo pesa tulikuwa tukilipa pale shilingi 100. Sasa hii pesa nyingine yote inakwenda wapi? Hiyo ni one. That is one. That is one. That is one. That is one. LD kule kwako nyumbani, pale ambapo wewe ndio unaishi. Wachana na Levington, kule kwako nyumbani watu hawakutaki. What are you doing? Badala resign, umeua watu Kenya, karibu watoto wote wetu umewaua. Mamako shoga sana. Wanaogopa watu pigwa risasi? Siogope. Mimi nilikuwa ODM na mimi ni ODM mpaka leo, miungu mitano. Kwa hivyo lazima, si ukabila, miama kiu. Mimi natoka Kiambu, natoka kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hata hakuna madeni alikuachia, hata manda zako. Tulikuwako pale The Hague. Kama si mimi ungetoka, kama si Uhuru Kenyatta ungetoka. Sasa unataka kuwa na unyama, unataka kunyua, yani wewe unataka hata uitwi Ruto, waitwa rude. Wewe ni rude, hooligan, killer. Everything you are carrying, do this. Go to the Lord, bow down and tell the Kenyans, I have failed and I need to go home, and I'm going to Eldoret to sit down and sleep and eat my money. Yes, you make sure you have taken all our money everywhere. KRA, no, who doesn't know you are stupid. Even those guys from university have got so big degree than you, and you have killed them. As a doctor, you kill. How? Doctor, you are supposed to make someone becomes a man. You are a surgeon. A surgeon helps. A doctor helps. I'm telling you, Derek, a doctor helps someone who is in CIU. Yeah? Sasa, how comes you are a doctor and you are killing people? We don't understand you. Because there is one thing umelack. Sasa ukiwa uwa hivyo, hawa watoto na mama zao wanalia kila saa katika television zote. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa umemshinda hata Idi Amin? Umemshinda Hitler? Hitler, Fuha, pia umemshinda? Stupid guy sana wewe. Wewe nikikupata kama nina something ile inajulikana, finish you. Not a joke. I'm talking that because I have seen myself, my young daughter, the last born,
mguu haifanyi kazi. What are you doing now? Sina pesa ya cost general. What are you doing? That's an example. Okay, for that madogo, I'm John Kibe from Kiambu, Kiamba, Kanunga, Torito. And I am ODM. Wewe unatetemeka tetemeka nini? Toa haki yako hapa. Sitetemeki, mimi nangoja kuongea.